Kuzaliwa mara ya pili, kwa nini unahitaji? Soma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi 6. Katika somo hili utajifunza kwamba mwili huu unaoishi ndani yake, mama yako Eve aliuchukua mimba hatiani katika dhambi na uovu. Wewe ni mwili mtupu, umezaliwa kwa damu ya wazazi wako. Wewe ni zao la nia yao ya kimwili kutokana na tamaa za mwili na si mapenzi ya Mungu. Hii ndio sababu maisha yako duniani ni mafupi na yamejaa taabu. Siku zako ni chache na zimejaa mateso na mauti, kwa sababu umezaliwa kwa mwili na si kwa roho. Hii ndio sababu Mungu alitangaza kuwa mwili lazima urudi kwa mavumbi, kwa sababu mwili uliotungwa nje ya mapenzi ya Mungu hauwezi kutimiza kusudi lake la kiungu. Hauwezi kupokea baraka aliyoikusudia kwako, yaani kuwa na uzao, kuongezeka, kuijaza dunia, kuimiliki na kutawala kila kiumbe hai. Agizo hili la kiungu linawakilisha ufalme wa Mungu aliyouumba ili urithi milele. Na mwili huu uliotokana na damu na nyama, bila Roho wa Mungu hauwezi kuurithi ufalme wake, kwa sababu hauwezi kumcha Mungu, kutii neno lake, wala kutembea katika haki yake. Hii ndio maana Mungu anatamani uzaliwe mara ya pili. Safari hii ukiwa katika mpangilio wa mfano wa sura yake, kwa neno lake na kwa kusudi lake, ili utawale ufalme aliyekusudia wewe kuurithi. Unaweza tu kuingia katika ufalme wa Mungu na kupokea uzima wa milele, amani na urithi aliyekuandalia tangu mwanzo, kwa kuzaliwa tu mara ya pili kwa maji na kwa Roho wake. Mungu amekuita kwa kusudi la juu, si tu uishi, bali uishi katika ufalme wake. Si tu uwepo, bali utembee katika mamlaka na utimize hatima yako. Je, utaitika wito huu? Kama utauitika, basi tii kitabu cha Biblia cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Tubu dhambi zako, ubatizwe kwa maji katika jina la Bwana Yesu Kristo, upate ondoleo la dhambi zako, nawe utajazwa kipawa cha Roho Mtakatifu, nawe utarithi ufalme ambao Mungu alikuandalia urithi na kuutawala. Amen. Bwana Yesu akujalie. Amen.